Na mkwengeneko, mamia wanariadha kutoka kaunti ya Nandi walifanya matembezi ya zaidi ya kilomita tano, huku wakiwasha mishumaa kuwakumbuka wanariadha Kelvin Kiptum na Henry Rono walioaga dunia siku chache zilizopita. Kiptum, ambaye alikuwa mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon, alifariki kwenye ajali ya barabarani. Naye Henry Rono, ambaye ni mzaliwa wa Nandi, aliaga dunia akiwa na umri wa anakumbukwa kwa kuvunja rekodi nne katika chini ya siku 81 mnamo miaka ya 70, wakiongozwa na bingwa wa Olimpiki katika mbio za wanawake ya kilomita 42 mwaka wa 2021, Paris Jepchirchir. Wanariadha hao wanasema kuwa walisikitishwa pakubwa na vifo vya wanariadha hao. With the family and the friends, and we give the last respect to our friend Kevin. Pole to the Norebe region and to the country at large, because it is painful to lose a hero that we celebrated just a few days ago, that he had really flown the flag of Kenya very high and was such a role model. We are praying that this will be the last tragic loss of such a noble person.